Unakuta mtu tu ameuliza swali raisi. Chakula kiko tayari, my dear. Si hata wewe ukaangalie. Hapo ndipo tumefika. Kama huyu mzee ni kuachilia asina na pia ajaingia deeply kwa mafundisho, utapata ameachilia ule mkono wake. Akiachilia unasikia mtu aongei, anapeleka hospitali, stories zinaanza kwa zingine. Kama bibi ni mkarimu, anabadilisha story, anasema alianguka, kwa maana kiandiko ikiandikwa amepigwa, it's another story. Kule tu upendo kama utakuja. Kama unakataa unawapata wako polisi. Small issues sinafanya familia yako nzuri ambayo umeinvest imevunjika kwa sababu ya ulimi. Ambia mwenzako chunga ulimi wako.